He did not say God is good all the time. Hakusema. All the time God is, he did not announce that. Hakusema kwamba Mungu ni mwema kila wakati, Mungu ni mwema, hakutangaza hivyo. He did not say, hakusema, but God wants to bless you. Kwamba God wants to bless you, he loves you. Kwamba Mungu anataka how kukubariki. Can God love you in sin? Kwamba Mungu anakupenda, Mungu anawezaje kukupenda kwa dhambi? Is God confused? Je, Mungu amechanganyikiwa? When the grace came, wakati neema ilikuja, the church in America, kanisa la Marekani, and Canada, na Canada, they thought that when the grace came, so God ceased to be holy. Walidhani kwamba wakati neema ilikuja, kwa hivyo Mungu aliacha kuwa mtakatifu. They thought God is not holy anymore now. Walidhani kwamba Mungu sio mtakatifu tena. When they received the grace. Walipoipokea neema. But he's saying here. Lakini anasema hapa. But God is holy. Kwamba Mungu ni mtakatifu. And God still judges sin. Na Mungu bado anahukumu dhambi. And he will judge sin. Na atahukumu dhambi. Already look at the world with masks. Tayari tazama ulimwengu amevalia mabarakoa.